hivyo brazo. Hafu ingine siku rudi nyumbani kwangu. Naomba siku siku taki nyumbani kwangu. Ondoka. Ondoka. Habari zako? Mzuri vipi? Safi safi brother. Nasikia njazi chakula siku tatu, siku tatu brother. Tafadhali sana brother. Vipi unatumia kinywaji gani au chakula gani? Sio unaitwa nani? Naitwa Ornella. Kwa jina mzuri. Mie. Ndio kuaga. Vipi unaweza kunisaidia mambo yako? Ondoka. Ondoka kabla sijakuitia polisi sasa. Ondoka.